kanyaga kazi nyingi. Acha kwanza nipigie Sonko nimwambie umekujua NTV. Nisafisha kazi na pia unilie matatu. Show vile utawala imepo ili upgrade kutoka 2014 tumeinganga na jona mamigongo atashawandi itume upgrade aena tunashukuru sana na tuendele hivyo hivyo TGMD na investor kionete ni manyanga juu utawala imekuwa na mayuni imekuwa na watu wengi sivile tini kwenye semekari na crew. Imeweza kwa sauweza kwa nao tuni siwae na tunangoja nimesikia kuna fununu si zedi na kama hawezi tu ni sote ndo tunaleta kule kelele lakini hawawezi kulingana na 336 na vile wadosi wetu wameona hiyo kompe pia sasa inabidi pia wajikakamue tusijakamie.